And so this factory will go a long way in ensuring that, one, we reduce poverty level in our county. When farmers grow crops, they are able to sell, and the money they are going to get will enable them to live a better livelihood. So in this strategy also of government, you will realize that the counties are the ones which will spur the economic and agricultural growth in Kenya. So, Your Excellency Governor, I want to applaud you for this and encourage you to even do more so that you create incentives for the farmers. I want to ask the Governor to create incentives so that the farmers are able to grow and produce coffee, so that we are able to ensure that the production capacity of 1.2 tons per hour is realized. That is a lot of coffee. The tonnage is so high, so we will expect that we need to redouble our efforts so that we realize the production level of coffee. Number two, in that aspect, is that I want to encourage also the governor to give out incentive in terms of putting more money in agriculture. It has been documented when you put more money in agriculture, the results will be seen. Kwamba usisikie mengi ambayo yanatajwa. Nenda katika strategy yako ya ukulima katika sehemu yako. Kama sasa hapa sisi Baringo, wakati mwingi unasikia mtu anasema usipande kahawa, bei hakuna, usifanya hii, ni kazi mingi. Kazi ni kazi. Lazima ufanye kazi, utoe jasho, upate chakula. Hiyo ndio mimi napenda kusema. Nikawauliza jameni, kutakuwa na wengi ambao watakuja kunena mengi sana. Kushawishi nyinyi. Wacheni factory, kuna bei nyingine hapa, kuna bei bandile, kuna bei bandile. Wacha niwaambie, bei ambayo tumewatafutia itakuwa ya bora sana. Maana tumekubaliana na cha kwamba atanunua kadri ya bei ya wakati huo. Na mjue kitu moja. Market ya ndugu yetu cha pamoja na sisi county iko sehemu nyingi. Tuko UK, kuna soko pale. Tuko Amerikani, kuna soko pale. Na Korea soko kubwa. Kwa hivyo iko soko ya kahawa. Mwaka wa 2019 tulienda kule Marekani. Tukaomba soko ya mambo ya kahawa. Wametuandikia wako tayari. Kwa hivyo soko ya kahawa iko na tusidanganywe. Na washukuru na wapongeza kwamba tulitoka ekari 800 hectares na sasa tunaelekea hectares 1,000. County government ya Baringo in 2019-2020 financial year, tukipata support kutoka assembly, kwa kahawa peke yake. Tulitumia pesa kidogo, lakini hiyo kidogo imetupeleka mbele ya milioni 2.5. Mwaka huu wa 2020-21, tukipata changamoto kidogo, lakini tuliweka closer to 70% ya flagship yetu kwa agriculture sector. 70% ilikuja kwa agriculture sector. Kwa mambo ya fruitation, na hapo hapo tuko na kahawa, macadamia, pamoja na hata avocado, popo, na matunda. Pia, tukagawa ya mambo ya mifuko, ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, na tutaelekea pia kununua ngamia hivi karibuni kwa kupitia World Fund. Kwa hivyo tuko katika mwenendo ya kuhakikisha kwamba mkulima.먼저 Baringo를 저에게 소개시킨 한 분이 계십니다. 오늘 여기에 계신 우리 김옥실 선교사님입니다. Firstly, there was a person who introduced the Baringo to me, who is her, 옥실 Kim,
who is the first one introduced the Baringo to Mr. Cha? 이분이 저에게 바링고를 소개했고. She's the one introduced the Baringo to me. 앞으로도 계속해서 바링고를 함께 꿈을 꾸고 함께 나눌 것입니다. She's the one who will work together with me about the future of the Baringo. We'll have the bigger dream for the Baringo. 저는 이 밀 공장을 통해서 펄핑 머신도 지금 100대를 준비했고. He is ready. He got 100 pulping machine for the Baringo and this coffee cha mill. 앞으로도 계속해서 그 펄핑 머신을 보냄으로 해서 바링고 커피가 품질이 좋아지도록 만들 것입니다. Yeah, he will send those 100 pulping machine to here for the better quality and life in the Baringo.